Maswali yamekuwa ni mengi kuhusu mwandaji maudhui maarufu kama content creator anayejulikana kwa jina la Zero Brain, ambapo wengi wadai media mbona hazimzingatii, ina maana hazimuoni, ambapo naelezwa kuwa Zero Brain ni mmoja kati ya content creators wanaofanya vizuri sana. Content zake za michezo zimeenda viral sana. Zero Brain ndiye Mtanzania mwenye wafuasi wengi kule TikTok, yani amemzidi mpaka Diamond Platinum, yani Diamond haoni ndani kwa Zero Brain. Lakini Zero Brain ndiye content creator upande wa kuchekesha mwenye subscriber wengi katika mtandao wa YouTube, lakini pia ndiye Mtanzania wa kwanza kushinda tuzo ya TikTok, yani TikTok Awards. Ukimlinganisha Leonardo na Zero Brain, utofauti wao ni mmoja, maudhui yake ni ya kuongea na vitendo. Huyu mwingine maudhui yake ni ya vitendo zaidi kuliko kuongea, lakini lengo lao ni moja tu, kumchekesha mtu. Tukija katika swala la kuitangaza Tanzania kimataifa, Zero Brain amefaulu kwa kiasi chake. Ameitangaza Tanzania baada ya kushinda tuzo ya TikTok. Leonardo ameitangaza Tanzania kimataifa sehemu gani? Au kwa kuwa alienda Kenya kuongea Kiingereza chake. Ni huzuni sana kuona baadhi ya media hazimzingatii Zero Brain wakati amefanya kitu kikubwa sana kuliko hata hao content creator wanaopewa airtime kila kukicha kwenye media kubwa. Inasikitisha sana. Hivi ndivyo ambavyo Zero Brain ameweza kuonyesha utofauti wake na wachekeshaji wengine hapa Tanzania, kwa kuwa kwanza anachowazidi ni kwamba yeye ana wafuasi wengi kule TikTok, yani ana wafuasi kumzidi hata Diamond Platinum, lakini ndiye mchekeshaji ambaye ana subscribers wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube, lakini wengi wamekuwa hawamzingatii, ila wanawazingatia wachekeshaji wengine baada ya Leonardo kushinda kwamba ni mchekeshaji bora wa mwaka. Hivyo wamekuja na utofauti wao kwamba yeye ameweza kushinda tuzo ya TikTok, yani ya kimataifa, kwa kuitangaza Tanzania kwa kuwa anafanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa TikTok, huku akiwa na wafuasi wengi zaidi TikTok kumzidi hata Diamond Platinum.